Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania. Bana, leo PMTV bana nafasi kukutana na mrembo, malikia uswazi kama ambavyo unaweza kumtazama hapa, Suzi Bale. Kuna mengi ambayo tunaenda kuyazungumza mimi na yeye. Sasa kabla tujaenda kuyazungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMB. Tunaambia kwa shilingi 500, yani kuanzia spin ya shilingi 500, ukicheza mchezo wote wa kasino unanijekea nafasi nzuri ya kujishindia magari. Hapa kuna Nissan Dualis, lakini pia kuna Toyota Harrier. Yani kila mchezo wa kasino, kila spin ya kasino unajeka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujishindia haya magari. Nenda kwenye website yetu, kiandika tu www.pmbet.co.tz, nenda pale, jisajili, kisha anza kucheza mchezo wetu wa kasino. Tukiachana na zile pesa ambazo utakuwa unazishinda, lakini pia utakuwa unajeka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka mandenga. Usiseme nikitoza niambia. Mimi nimeshakwambia ndugu yangu, hata Suzi Bale hapo unamuona, yeye naye ameshaanza kucheza ile michezo ya kasino na amejishindia pesa zake, lakini pia anajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi, anazidi kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuondoka na magari. Sio mimi unajisumbua, aiwe sio mimi unajiangaisha. Kama ujui ebuuliza kwa mabwana na mabwana zako. Alopewa keshapewa, mimi nime kuzidi mambo, tamaa itakuwa tantalila, kujitia kwenye mikumbo tanta. Unajifanya kujua, wamekugeuza chambo. Kalipenda langu umbo, atoki mtu ingi mtu, panapo majaliwa mke wa halali. Mimi unaniita Mrs Mwafula mabano. Piga kelele moja kwa Suzi yake. Wewe unalilia yako, uza ule kopesho la lenanjia, ndo habari ya mjini. Mwanamke kujiamini babu. Uogopi. Uogopa mama. Lazima uogope. Walipo nipo, unataka nipo, utaki nipo. Napiga mbwa na mwenye mbwa ukibweka mbwa. Meisha mama. Habari ya mjini ndo hiyo. Suzi Bale ndo mie. 100, 200, 300, 400, 500 sitaki kujua nani. Sidite mtoto wa mjini udali wa kumuonga bwana, mama yako mzazi anakula ukoko. Una akili wewe, chizi au taila? Taila weo chizi wese. Bana, hii ni exclusive interview na dada yetu mkubwa Suzi Bale. As you can see, amedamshi hili ni dela dada yango ni nini. By the way, okay, unaitwa Msomali. Msomali. Pendeza? Asante, kawaida yangu. Usiniambie. Kawaida yangu sio shida zangu. Sikia, kawaida yangu alafu na ile nyingine umelisahau. Una uzuri unachangia. Wewe uogope. Na uzuri nao unachangia. Ni kweli kuwa wadada huwa mnatumia muda mrefu sana kujiangalia kwenye kioo. Ukiona hivyo huyo mtu ajiamini. Mimi sina hata muda wa kioo. Mimi mwenyewe sura yangu kioo. Na ninatumia muda mchache. Sababu nikitumia muda mwingi sana na muda wote naupoteza kwenye kioo sasa. Mwanamke kujiamini. Unaja makeup, unaamka tu naoga unavua na msheza. Nikimaliza hapo mimi kijilipstiki au clip shine nimetoka. Makope imekaa. Bali ndio hiyo, maana nao muda wote sura nao kichezea makeup sana, hata ukipaka makeup haituli. Kwa mimi nikitumia makeup na maana nakuwa sura yenyewe inabadilika. Na kwa nini? Ndio kuna watu makeup huwa zinadunda. Zipo. Na maana hawezi kutoka bila makeup, na maana ndio maisha yake aliyojiwekea. Wape neno moja dada mjini ambao hata mastaa pia ambao bila ya makeup hawezi kabisa kutoka. Mwanamke kujiamini na rangi yako, na mwanamke kujiamini na sura yako. Sasa unakuta sehemu nyingi sasa ndio shaibi wa pochi, ndio uko hoteli, uko guest, makeup hauna, unafanyaje? Utatoka au ndo paka mtu umpigie boda boda simu aende nyumbani kwako akakubebea kuletea hoteli na uso. Kujiamini tu. Uso. Huyo. Kwa maana wao hawajiamini. Ujiamini na rangi yako. Mzuri tu. Na bali ya mjini bahati, tulilie uzuri lia bahati. Kama ile neno la kujitetea, tusililie uzuri, ulilie bahati. Lipo. Na watu wengine naona, unakuta mtu mfupi kama kidumu, lakini unaambiwa ana gari, anamiliki gari, wewe una mwenye uzuri wako. Wapo wanatembea kwa miguu, tunawaona watu wenye shepu zao. Wakilala chali, wakiamka la. Wewe uogope. Okay, kuna star wetu wa kike maarufu ambaye unampenda na kuvutia vitu ambavyo anavifanya. Wote. Kwanza wote nawapenda. Kwanza mimi hakuna anayekwaza mtu, akimkwaza unajua anamkwaza mpenzi wake. Mimi hata nikwaza nini? Alipo sipo. Kwake sipo. Kwa mimi wote nawapenda, wanafanya kazi vizuri, basi. Sawa, jina lako linazidi kuwa kubwa sana Suzi. Watu wanapenda kile ambacho unakifanya, lakini pia naambia wewe ni MC. Na kibongo-bongo tuna ma-MC wengi sana ambao wanafanya vizuri. Kwa wanaume tuna MC Garabi, kwa wanawake labda siwajui. Wewe kama MC Bale, ni vitu gani ambavyo wateja wako wanavipata kama wakikuita kwenye sherehe zao? Kwanza mimi wadau wangu wananipenda kwa sababu pia ni mshirikishaji. Yani kwamba mtu hata kama katoka na mawazo yake nyumbani kwake, akiniona mimi kwenye stage lazima acheke afurahi. Yeah. Unataka ni pesa kiasi gani unachaji? Inategemea na shughuli yenyewe. Msanii gani wa kiume wa muziki kibongo bongo namkubali sana? Wote nawapenda, wote. Hawana baya. Sawa. Kuna watu wanapambanisha sana wasanii hawa, Alikiba, Diamond na Harmonize. Wewe kama MC lakini pia kama dada ambayo unafanya vizuri na trend sasa hivi kwenye mitandao, ukiona watu wanaopambanisha wasanii Diamond, Alikiba na Harmonize, wewe kama dada neno lako nilipo? Mimi nasemaje, ule ni upambanaji katika mambo ya music. Sema unaambiwaje, mimi nawapenda wote kwa sababu anenizika simjui ni nani na atakaye kuja kunisaidia mimi sijui ni nani. Kwa mimi nawapenda wote. Haya mambo ya kupambanisha, hata mimi naweza kupambanishwa na MC wote. Kwa hiyo watu wataangalia yupi amefanya vizuri, basi atapata kula yake na atachukua ushindi wake. Yeah. Mwishe kuwaza kufanya sajel? Mimi hicho kitu kwangu hakuna. Mimi mwenyewe tu sajel. Najikubali. MC Suzi Bale, mtu mwenye namba yangu, 1 mimi 2 mimi 3 mimi 4 mimi 5 mimi 6 7 8, sitaki kujua nani habari ya mjini ndio hiyo. Sababu naitwa Suzi Bale, pia ni MC Suzi Kishuzi. Wewe uogope. Haina haja ya kufanya sajali kumbe. Ya nini sajali? Ya nini mie? Ya nini? Sudamshi mwanamke. Nipishege mimi, nalibu mwili wangu, nalibu ngozi yangu. Baadaye hapo. Maana mambo hayo waangalia, usiangalie mbele, angalia na nyuma. Sasa uo muamala wa sajali, sibona nikatafute kiwanja njenge nitulie na watoto wangu. Sasa mtu ambaye anasema maneno hayo ni mtu ambaye bado hajashika hela, ile hela kweli kweli. Ndio maana unasema hivyo. Basi ukimwona hivyo huyo mtu naye shepo yake yamini. Unaweza ukamkuta mtu shepo kama kadondokewa na mwali, lakini anajiamini msingi kiuno bibi. Nani kakwambia msingi majaliwa huku? Nani kakwambia? Basi ungekuwa ndo wana magari. Maana kuna watu sasa hivi wana trend mjini, hawana majina, lakini akipaki pale mpira, msubiri anapotoka kumwambia nyuma geuka. Ndio utapocheka kama kadondokewa na mwali. Lakini unaambiwaje, nyumba yake ndio ile pale. Tembea uone barabarani. Na wasichana wenye shepu zao mjini, utakwenda utashangaza kusema gari yake kapaki kule, lakini nenda nyuma unamkuta huyu mtu mpaka stendi anatembea kwa miguu. Kutoka studio mpaka Magomeni kwa mguu. Nataka kuniambia hawa mastaa ambao wamefanya sajeli, kwa sababu tukitaja list ya mastaa ambao wamefanya sajeli, kuna wakina Zari, kuna Hamisa Mobetto, kuna wakina Nicole. Nadhani Nicole unamjua, ana shepu lake mashallah, na Malaika nayo. Hao ni watu ambao wamefanya sajeli, hawajiamini. Nikwambia kitu, hiyo ni pesa tu. Na maana mtu anaweza akawa na hela afu ajui jinsi gani ya kuitumia, lakini hela waliokuwa nayo matumizi hapo. Unaweza ukawa na hela labda wewe matumizi mengi, una nyumba, una kila kitu ndani kwako, watoto wako wanalala vizuri, wanatoka sehemu zote, lakini hela ile ungesema baba hii nipeke kwa watoto yatima. Kuna watu wapo mitaani weza, kuna sisi hali zetu ziko chini, wangekuja kutusaidia kuliko kwenda kutafuta sajali. Hawajamuona nani yule msanii kataka sura dada yake. Sasa muona hatimaki akiingia supermarket paka watu watoke. Wewe uogopi? Sisi uogopi. Mimi paka dakika siogopi. Sijui nini ukatupe hela huko. Waende watoto yatima. Wachukue watu vijana, waende wakafagie makaburini, kuna manyasi watoe hela, makaburi yakafanywe usafi. Kuna majani watu makabuba. Maana mimi nimejitolea hapa, vijana wapo watalipwa, watu wanaenda wanalima. Mambo yanaenda tu. Kuna picha moja imeunganishwa Instagram, ukiwepo wewe pembeni, lakini pia pembeni kuna Doto Magali, alafu ambea pale chini wakaandika hivi, ni nani mkali wa maneno, nani mkali wa kuchamba. Nikasema tumefika kwenye hii stage ya kumlinganisha Suzi Bale, MC Suzi Bale na Doto Magali, wao hawaogopi. Nikasema nikikutana na Suzi nitamuuliza pia yeye haogopi. Mimi siogopi kwa sababu mimi ndo kazi yangu toka hapo mwanzo. Yani ndo kazi yangu, jiji la Dar es Salaam lote ninajua kama mimi ndo kazi yangu. 1 mimi 2 mimi 3 mimi 4 5 6. Sitaki kujua nani, napambana na hali yangu. Habari ya mjini ndio hiyo. Kwenye mahusiano ndugu yangu. Mahusiano? Mie nayo, kwa nini siwe nayo? Unajua uko single. Unajua uko single. Kukaa. Unataka kujiweka. Labda unataka kujisogeza, unacheka. Nini ujiwezi? mpaka dakika hii ujiwezi njoo. Asi umesema kwenye mahusiano ndugu yangu. Mahusiano nayapenda, maana nimeuza kwenye mahusiano. Sijajua mahusiano gani ya kucheza mpira, kucheza karata au. Karibu. Jimbo liko wazi, kuna shemeji huko. Jamani. Na maana wewe una mtu. Sijaolewa, sina ndoa ila boyfriend mimi naye. Kila naona ujiwezi. Ni kweli sio? Tutaongea ndugu yangu. Zima kamera. Tukisema bila hata kamera, pesa mkononi mguu hadi ukutani ndo habari ya mjini. Na familia na watoto na majukumu. Ni vitu gani ambavyo unaviangalia au kwa huyo boyfriend wako? Ni vitu gani ambavyo umeviangalia kwa kusema huyu ananifaa kuwa naye kwenye mahusiano? Ni mtu ambaye wa kawaida, kwanza hawezi kunisumbua. Sababu kuna mtu mwingine ukamchukua akakusumbua. Ni mtu tu wa kawaida kwamba hanisumbui. Ama ni mtu tunaelewana, basi ndo maisha yako. Ambiwa sasa hivi Suzi anatembea na manager sehemu yoyote ile. Watu ambao wanakuchukulia poa, neno moja kwa. Kwamba kwanza nataka niwaambie kwamba neno lao kwanza nataka nilisawazisha sababu sehemu yoyote ina maana hata guest niko naye, ndio maana yake. Tunatembea tukiwa kwenye kazi. Manager ana impact gani kwako? Ameongeza nini kwako tangu mlikuwa naye kufanya naye kazi? Ameniongezea vitu vingi tu kwa sababu nilikuwa nadili sana kwenye MC ila pia sikutaka kujua kipaji changu na kipaji pia cha usanaa, kwa hiyo pia nacho hanakikuza. That's great. Good. Unaimba pia? Wewe Suzi wewe. Wewe uogope. Uogopa ndio maana nataka nisikie hicho ambacho utakimba. Mtupe kidogo akapela Suzi tondoke. Nataka kujua nyimbo gani? Yote tu ambayo unayo. Taalabu, nyumba taalabu, maneno hata kama hujui kuimba mtaji hata mume wako wa zamani, habari ya mjini ndio hiyo. Ulipo nipo, utaki nipo, unataka nipo. Maisha hiyo. Hayo ni maneno tu, bado taalabu sijakuimbia kaka, vipi mbona unachaluka, tutazungumza tusiogope. Na hivi kesho kutwa sikukuu. Kama naona muamala wangu mkononi mimi. Kana sikia la, Mungu niweke mimi nione mambo. Tupe kidogo sasa kionjo cha hiyo taarabu yako bibi wewe. Sio mimi, unajisumbua. Aiwe, sio mimi, unajiangaisha. Kama ujui, ebu uliza kwa mabwana na mabwana zako. Alopewa, keshapewa, mimi nime kuzidi mambo. Tamaa itakuwa tantalila, kujitia kwenye mikumbo tanta. Unajifanya kujua, wamekugeuza chambo. Kalipenda langu umbo. Atoki mtu ingi mtu, panapo majaliwa mke wa halali. Miona nitamisezi mwafula mabano. Piga kelele moja kwa Suzi yake. Wewe unalilia yako, uza ule kopesho la lena njia ndo habari ya mjini. Mwanamke kujiamini babu. Uogopi. Uogopa mama. Lazima uogope. Walipo nipo, unataka nipo, utaki nipo. Napiga mbwa na mwenye mbwa ukibweka mbwa. Maisha mama. Habari ya mjini ndo hiyo. Suzi Bale ndo mie. 1, 2, 3, 4, 5 sitaki kujua nani. Sijite mtoto wa mjini udali wa kumuonga bwana, mama yako mzazi anakula ukoko, una akili wewe chizi au taila. Taila wewe chizi wewe. Una mama wa kumjali basi hata mtoto wako. Udalo kwenda kumnunulia bwana jinsi mwanae anavaa midabwada mitano, wanatuchosha. Wanatia aibu hawa watu. Lakini nenda baa anavomwagizia bwana chips kuku. Wewe uogope. Ogopa mama. Kija hapa uje kwa makini na familia kaka. Usije hapa kama kamseleleko. Uje usimame kama baba mwenye familia, nacho tutapanga hivi. Una kacheza unapochezaga mimi umri wangu ushaenda mtu mzima mimi. Takaneke historia na watoto wangu na mimi Suzi Bale. Mbona wanangu nilikuwa mchaluko lakini sina uchaluko wa kulala chali nikiamka toba ila mmeona mjengo. Mkopo pride. Mwananchi hapa pesa mkononi mguu hadi ukutani ndo habari ya mjini. Malengo yako ni yapi? Malengo yangu mimi malengo niwe na familia yangu, niwe na kwangu, niwe na familia yangu nitulie nayo kwenye mji wangu, nikae nitulie, niwe na biashara zangu ambazo sasa hapo ndio nishakuwa mtu mzima ndo lachi kazi yangu moja tu. Halo, hebu nenda duka la kule, kasimamia maokoto haya, hapa hii maisha naenda. Malengo ya superstar wa majina. Jina langu kubwa tu kabla hata superstar. Sinaambi. Ndio maana watu hawajapata tabu kuuliza huyu nani. Kuingia tu. Ni yule yule Suzi Bale, bakola tu, bakola tu, bakola tu. Habari ndio hiyo. Basi sawa Suzi, tumepiga story nyingi sana. Naamini tukianza kupiga story tutakesha hapa. Neno lolote kwa Watanzania ambao wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya, lakini pia umesema wewe ni MC. Unalipi la kuambia hawa wateja wako ambao wanataka kufanya kazi na wewe? Ningependa kuambia jamani, Suzi Bale ndio mimi MC. Ningependa kuambia wadau wangu, washabiki wangu, mabosi zangu, Suzi Bale nipo. Kwa hiyo msikose jamani kuja oda zenu. So tunasema sasa hivi Suzi Bale sijui ndo ameshakuwa superstar. Jamani msiogope, mje kwa wingi. Suzi Bale ni yule yule, abadiliki, tutaongea tukiwa sambamba na meneja wangu, hakiharibiki kitu. Yaani hakiharibiki kitu. Hapa ni mazungumzo kama unavyoenda kununua nguo dukani. Hiyo bei gani? 150. Tutaongea tu. Mradi jambo letu usiliende, jambo lako wewe ndio la kwangu mimi, langu ndio la kwako wewe. Mlipo nipo. Hawataki tupo, wanataka tupo. Mimi nataka shughuli yako iwe yangu. Mambo yana taradadi. Na sichagui shughuli jamani. Msio kasema shughuli zenu za uwanjani, Suzi Bale ninamuogopa. Ndio nilipotoka huko. Yaani hata kama nina nyumba Masaki lazima Kinondoni nicheze. Lazima kwa Msokota nywele niingie. Habari ya mjini ndio hiyo, ndio nilipotoka huko. Mtwala mbali. Basi hata Kinondoni nilipozaliwa napo nikatae, sio kweli huo unakuwa ni ubabai. Mkataa kwao utumwa. Kweli wa Mtwara. Dachi. Harmonize. Huyu unabwata kakaangu huyo. Hizi ni kaka? Kaka. Njia moja, sio kuzaliwa. Mimi kaka kuzaliwa sina. Ila kaka wa yale ninao. Kim Dash, kakaangu wa ukweli. Wapi official wai manager yangu pia kakaangu wa ukweli. Si umenielewa? Si umenizoom? Mrs. Tun wa kakaangu wa ukweli. Niliopiga naye nyimbo ile Minazalilika. Mwanamke wake unamjua? Mwanamke wake nani kama unamjua? Basi simjui. Uogopi. Mimi mpaka dakika siogopi. Wewe uogopi. Mpaka kakaangu Suzi Bale ingia humo. Tupige show. Mimi nazalili. Mpaka dakika ya zaliki mtu niko juju. Niko juju. Bila kumsahau kakaangu mwingine wa ukweli kabisa. Omidenya atawapa salamu wote watu wa BM kaka zangu wa ukweli ndani ya Kinondoni. Omidenya. Sami Tasha huyo. Baba Natasha. Sasa mimi nikushukuru kwa time yako dadangu. Asante sana. Mimi nakuombea kheri, mambo yakae mazuri zaidi. Wateja waje kwenye hiki ambacho unakifanya dadangu mzuri. Amina la bila amina. Mwenyezi Mungu aniondolee nuksi, aniondolee mikosi. Wasonipenda mimi nawapenda, wanaonichukia mimi nawapenda. Basi maisha yanaenda na mwenyewe. Mwenyezi Mungu akujalie kwenye kazi yako, upate mwanamke mwema anayekujali wewe mpaka na familia yako. Sijui umenielewa?